tunapenda vibe. Hey, ile ya wakuu. Hey, ile ya wakuu. Hey, sisi ni wakuu. Hey, tunapenda vibe. Sasa wewe una plan kutafuta kazi gani? Natafuta kazi na niko na kazi. Sure, ni kazi yako ni kukaa tu. Kukaa tu kwani kumpleza endaga mjengo na jua kali si kazi. Aiyo utafuta kazi kazi. Do you know hiyo kazi inafanyanga unakuwa na nguvu? Aiyo bana, utafuta kazi at least ka ofisi hivyo, at least ukulipe vizuri. Sasa unajua hata nikwambie, unaona kazi ya ofisi, kazi ya ofisi kitu ya kwanza huwezi kuwa na your own free time. Unaona? So mimi, hai, let me stick on my lane. Haya bana, mimi hadi nadai kutoka by the way. Uenda wapi? Sio mtu kwenda out kidogo. Out? Eh. Out gani hiyo? Ai. Oh, utaki niende. So siku hizi unafanya vitu tu venye unataka, si ndio? Si hivyo. Umeamua you are now the head of the house. Mimi nakupa idea job utaibu unisikia, lakini sasa mimi idea gani? Idea ni kuniuliza na plan kufanya kazi gani? Hiyo ni idea. No, ama nikiuliza. Mimi asiongee na wewe tena. Jaribu kutafuta kazi poa. Kazi poa gani? Iya. Yeah. Yes, come in. You know I have my job. Sio kata lakini. Oh, so. Ah, hello. Ah, so niaje. Niaje, sikoza. Ningi bana. Sasa. Eh, salimia best yangu anafanyanga, anafanyanga hapa potui. Iya. Eh. Na mbona unaniambia connect job huko? Yeah. Mbona unaniambia connect job? I see, you know, kila mtu anakuanga tu anamefurahia position yenye anafanya, unacheki. Na uko na place fit. Eh, bana unajua nikijituma tu hapa wantu ni nini kipata chance ya kupita na kasimiti na pita na kwa. Nilikaa hizo bana. Oh, ile wewe ulikuwa unachapia ulianzaga. Yeah. Na inakupeleka aje? Eh, see, unajua tu unajua tu mwanaume wantu lazima mngangane. Lazima ujitume. Ile zaidi ya jua kali kikauka. Ingia hapa mje hii kiasi. Lazima ujitume. Eh, bana unajua pia lazima eh. Kenye napata na hakikisha mama anakaa fiti. Lazima umweke fiti unajua. Yeah. Mwanaume ni nini? Ni. Yeah, responsibility. Hiyo yeah. Nayo ni fiti. Sasa hiyo best yako na kama tupike lunch. And so. Sasa tufanye hivi. Yeah. Si nini uoshe vyombo na mimi nipike. Seriously? Eh. Yaani hata sinaona vitu ninakwambia. Yaani uwezi pea mtu heshima yake yani. Ai, kweli. Yaani imagine unaniambia nioshe vyombo mbele ya rafiki yangu shule. Okay, juu ume complain sana, fanya hivi, endea staff na mimi nitaosha vyombo. Na usiende kukaa. Sawa basi, haina shida. Naenda nikuje na nyama kilo, unga, maziwa, soda, at least hata tu tukule. Tufurahie, si unacheki. Wewe bora tu usiende kukaa. Ah, sikai. Ah, sikai mimi. Tumone. Eh, wazi hapa pia. Wazi. Naona. Nasijapata jina lako. Naitwa Rose. Rose. Oh, Rose. Na mimi ni kwa Kinari. Sasa yake mimi ni kwa Kinari. Mimi best yake. Eh, tumekuwa ma best for long. Since high school hapo. Tukikuja kumaliza. Sasa nimesikia unafanya ni kweli bado unafanya kazi kwa hapo? Eh, nafanya kazi huko airport. Umekaa sana? Since like 3 years, 3 and a half. Umekaa 3 years. Na umemjua for long. Na shidanga ni by then nikimwambia atafute kazi kwa na maana. Job mzuri si kushinda huko kwa mjei, sijui na manyundo, sijui masimiti kwa mkongo, ngazi nini. Ibidi kazi ni inakaa hectic. Unajua? Unajua time. Na time ni nini? Alafu kazi ni kazi. Hakuna kati kazi ni bora tu inaleta. Ena sina kutekea. Si yako responsibility. Sasa hiyo kazi ya masimiti kila time na makusuchu koroga sijui hapa. Hiyo nayo zi. Job ni job. Baby unakaa poa eh. Asante. Na nakana hiyo airport na ku. Ni kungangana tu. Nakupeleka vizuri baby. Coffee. You look good. Ni kungangana tu. Mani nimekukoja hapa hivi. Sasa unajua lazima pale msidi hakikisha kila kitu iko sawa msidi. Sasa mambo iko fiti pale. Eh, na ni Kinari yako hapo anawakilisha. Oh, yeye Kinari na yeye jeu vitu wagusa. Eh, bana. Alafu naona tu venye tulikuwa tumekaunda. Sisi kanaingiana. Kana flow tu hiyo. Kanaenda tu venye tu
Yani hii kitu mzee ni kama nilikuwa nimefikiria vizuri. Hivyo sasa hii tunaingia na kuua sasa. Sasa hii tunaenda mzee. Punchline yako mzee. Nataka uende. Sasa hii ni mara yangu sasa. Sasa eh wewe ndio unaenda nishindilie. Bora enda haribu. Haribu huwa mzee. Sasa mzee hii boma lazima isimame. Lazima tusimamishe boma. Sitoende hapo ngo tumalize hii. Sitimedi kidogo kama dakika 5. Yona ni yako eh mzee. Sasa muambi umeenda. Ndio usikie na machocha. Ati nimeendea kanyama. Hadi nimeambiwa kilo moja, nyama kilo moja, unga, maziwa. Sasa hata maziwa nilikuwa nasema yani. Unaweka hadi ma drinks za maziwa. Paka soda. Hadi soda. Eh. Na kaamini. Mzee. Mzee ukitaka kufanya kitu unaifanya kama mimi. Mimi nataka ni kujitolea hapa hadi kutoa maoni unapata pia maoni imetoka. Bana sasa pale mzee ni twende tuue mzee. Sasa twende basi sasa hivi tubalie. Mzanisun pena before I get. Number. Yes, before I rode. Ah, okay. Guy, who is Kinari? Ah, you do. Guy. Hello. Who is in the Kinari KI? Bana. Hey, bro, ina kaya job ya airport na kupeleka fiti. Ya kuosha choo hiyo. Ina ngoma meziosha kwa iko. Ya kuosha choo. Eh. Kwa hiyo kwa fikira fanya gani? Huko mwa. Eh, anaosha choo. Nini na nini? Mimi nimetoka hapa vizuri nikawaambia. Acha niende ninunue nyama. Acha mwezi niambie nimewacha simu. Ah, tulia. Ah, ngoja. Ulikuwa na kupika nyama. Eh. Naongea atikuosha choo. Eh, kwani ujui? Kwani ujui? Huko mwambia. Ah, nilidhani si ni huko airport. Si ni airport. Hapana. Uko shule. So mnaona aje ni wewe kwani majambazi waje nichukue hiyo simu. Unajua niko na pesa. Hapana wewe kwani unaenda nitisha bonzo. Ah. Ulikuwa na kupika nini? Nilikuwa nataka kupika nyama, ugali, nini nini. Ah, sasa mimi niko nimetumwa kisiagi hata nimeacha maidi huko ina nini. Na nyama zitatake time na ugali wewe fanya hivi. Acha kwanza nikaangalie. Na nilikuwa nimejitolea. Acha nikaangalie kisiagi nisiruko. Hata mnanichanga. Acha nifanye hivi hapo. Unajua blo hizo machozi naweza kuwa zimeanza ku block. Unajua ni kitambo kutoka. Wewe unanitajanisha hivyo hapo. Sawa sawa bwana sawa bye tu nimeshukuru sana kunihost na si namba oh sawa si okay bye eh aya sawa eh acha kuosha hicho hey hata ile mwanangu anafanya ya mzee hadi cho ana nasikia cho zimeba. Ah, yako hey, mzee. Mzee, ndio mbia. Hakunaga kitu kizuri kama kujipanga. Ah, leo tuko tumeipanga. Ah, bro kwanza mane. Mzee, hizi boma lazima tumzimeje boma. Lazima boma zijenge. Tuwezi kupata. Sasa simwacha mimi ni mzee. Eh, mzee, ndio bana. Hapo tulikuwa tumesema ngapi? Tulikuwa tumesema ngapi? Hii ni Johnny John. Johnny. Kwanza wewe umeniekelea story ya cho. Ah, yeye alikuwa sawa lakini yeye achao silikuwa sawa. Eh, mimi ndo naona nimekuweka yama ni huyu. Si yeye. Ah, lakini sio ndo tulikuwa tumemake deal alafu sikukua ni huku muelezea. Ah, yeye alikuwa sawa. Bora imeingia na alikuwa sawa. Bora ongeza hata 30 kwa 8. Ah, kuna 8 mtu mmoja. Mtu mmoja hiyo. Lakini wewe nimekuogoka kama usingeangea sema cho. Hata wewe ungeona. Anza eka wa 60 juu ya hapo. Unatuwezi kuelewa hapo hapo. Ndeka pesa ile. Usitie pesa imebaki hapa ni 90. Cheki. 92 unasema 92 bora useme hiyo tu. Wewe. Ako kamchezo na kajua. Si wacha niwatumie hiyo 90 msee. Ah, eka hiyo 92. Hiyo tu ni ya kutoa. Zana tumia nani? Ujuko na deni tumia huyu dunia. Mimi sina deni ya mtu. Mimi ndo mmeniekea. Na muache kutoa kutumia. Sasa mmetengeneza huko sasa mnakuja kutoa vurugu hapa. Namba yako ya kutumia binafsi. Hata niko nayo. 90. Unataka nikutumie hata nini nibaki na nini? Ah wewe. Eka na hicho tu wewe. Eka na hicho ama turudi huko. Ah wewe mzee wewe acha joke. Ndio hiyo ishakuja. Kwa nini umeweka kwa namba gani? Zile mtu tikiane mzee. Kwa nini umeweka kwa ile namba mpya? Kwani uko na namba nyingine? Mimi siko na fuliza. Sasa ya mzida yenu mzee. Hebu nipatie ndoo yangu kujie simu. Hebu ishieni mzee. Hebu nipatie ndoo yangu ina fulizwa alafu. Basi pele nikutafutie. Hapana aende unipate hapa. Hala leo Bruce sasa ni gani? Kuna mimi usiniite mimi. Wewe hata nakupatia dhati 40 box. Tu manai. Haya kula. Wewe ni atae ndoo usipatie simu. Acha nikueleka kutafutia 40 box zako. Mimi ndio nilikuwa biuka na mafuliza. Eh, enda uniletee ni utanipata hapa. Hala. Eh. Ah.
nimeona hadi haina si necessary tushinde tupi. Unajua nilikuwa na 90 kilo. Lakini naona washaenda. So nikaona haina haja nishinde ni nikileta na tuko wawili. Haya shida, haina shida. Sasa nilikuwa na dai haja mko kujakuza hapa. Mimi nilikuwa nataka ni apologize. Apologize dia. Kukukua harsh. Like nimekule like yani, you mean umekuwa na sijakuwa ni kinotice. Pole baby. I'm so sorry. Pole. Yeah. Yeah, pole. You're sorry, I've been accepted. You've been the best man ever. Yeah. Ah, na sile umebadilika tu mara moja. Kwenye asubuhi ulikuwa nini? Kwani kumeendaje? Ain't go change. Nitabadilisha tu. Unajua nitatokea hivyo niende nikibadilika. Baada shukrani hakuna kufanya kazi za nyumba. It's all on me. Mhm. Mhm. Sasa mimi acha nifanye kazi yangu, wewe fanya kazi yako, si ndio? Mhm. Sawa. Okay. Kuja kwa kupenda. Sawa. Pole. Kuja kwa. Sawa, nilikuwa nauliza unataka nikufanyie nini leo? Ah, leo. Come on. Kitu kizuri, perfect album. It's all on me. Come on. Shake it in my tent and palette it and some better. Yeah, check it up, come Nakama Zin Zin. Nakama Pita Kamanuki Nama Ling Ling. When I check in, I may be Tanama Bling Bling. Nazi Power.